Je, wajua mwanadamu ambaye inasemekana alikuwa na uwezo wa kufanya vitu zaidi ya kimoja kwa wakati mmoja alikuwa anaitwa Bwana Leonardo da Vinci. Huyu alikuwa ni mtu mahiri sana kutoka Italia. Alikuwa na uwezo wa kuchora na kufanya hesabu kwa wakati mmoja. Na moja ya kazi yake kubwa katika michoro aliyofanya duniani mpaka leo naishi ni mchoro wa mwanadada mrembo wa Kiitaliano kuwahi kutokea duniani, Mona Lisa. Mona Lisa, hii picha ni picha bora kabisa ya huyu Bwana Leonardo da Vinci ambaye alimchora kwa kutumia zaidi ya siku 30. Najua unataka kujua mengi kutoka kwetu katika Maisha Extra. Usikose kuungana nasi kujuza mengi ya nyuma ya pazia ambayo yajui. Ulikuwa nami Mr. Am Denaje kutoka kwetu. Usisahau kusubscribe, comment na like katika page zetu za SMP Multimedia, Instagram SMP Multimedia, Twitter SMP Multimedia, Facebook pia usisahau follow YouTube SMP Multimedia. Ciao.